governor wetu wa Kisii County aje hapa azungumze pamoja na sisi, kwa sababu in that spirit of togetherness na kufanya kazi pamoja. Karibu sana governor. Aye. Kwanza wacha tusalimiane. Abantu bami ntombi ya mole. Againgambia. Na arolire mbi ya mole. Kwanza, Your Excellency the President, nataka nichukue nafasi hii ya kipekee nikukaribishe hapa Kisii. Karibu, na nitaongea mambo machache sana, kwa sababu tumehubiriwa, na kuhubiriwa tumehubiriwa kwamba tujenge ule ukuta. Pastor Murabe. Pastor Murabe, Your Excellency, hoja nikwambie, na nataka nirudie mara ya pili. Huyu ni kando na kinosoro na kinasaire janda. Kuna mtu ambaye alisimama na wewe. Ni huyu pastor. Nilienda maombi kanisani mwake, alafu mheshimiwa Machogo akaingia. Nikaona vitambaa ya UDA. Iki nikashindwa, la leo nimeama. Lakini ni roho ngumu. Nikasema wacha kwanza, nikahubiriwa hapo, nikaambiwa sisi ni watu wa William Ruto. Nataka nishukuru kwamba kanisa pia vile vile kiongozi wenu nashindwa leo umenikana. Wewe nilikuwa nadhania kwamba umegeuka, umekuwa mtu wangu. Lakini huyu ni mtu alikuwa wa William Samuel Ruto. Na wakaamua kwamba lazima wapige kura, wanipigie na wapigie vile vile Mheshimiwa Rais. Nataka niseme masuala ambayo ni muhimu. Mimi kama gavana wa Kisii na serikali ya Kisii, lazima nifanye masuala ambayo yanaweza saidia watu wetu hapa Kisii. Tuko na serikali kuu ambayo Mheshimiwa Rais unasimamia, na hii serikali ya ugatusi ambayo nimeisimamia, lazima tufanye kazi pamoja. Na kwa kufanya kazi pamoja, najua vizuri sana kwamba wewe ulikuwa ni rais, uligombea katika kiti cha UDA, na sisi tulikuwa wana ODM. Na kidemokrasia ulitushinda. Wakati ulitushinda, lazima utulete pamoja kama inchi. Lakini kwa Kisii kuna msemo unasema, engareka nero ya agritika koraki. Who can translate engareka? What is engareka also? Have you translated the the competition? Sindio? Ngalika. Ni hero ya agretu kwa koraki? Bukai. Kupishana. Na nikubali raisi, kwanza niongee kwa Kisii tafadhali kidogo, na nitasema nini nimesema baadaye. Aye, my brother Osoro. Mheshimiwa Jafeth. Mheshimiwa Zahir. Engalike ragerevuyi mbolinga ekiera inumwatebire mubata shares cheserekali kitra nyore ngengalike ne tokonye ne konye abantu baitu bagusiye bonse kyatunyibikire umuriro twaramana ogiense moiga rakimya gato ikire gaiga mutu twaburi kiregento e president etwe ene ring.